Mehangoi ya weji waidi mashi ya kugetha thitima kirema ini kiamini igai ya jiririe mwakaini wa girigire na ikumi na igiri. Irena muoroto wa kugerera gikirogi ya thitima fururini. Mwihoko ria orone kanako hashekana kutudhura kwekua na kuorota na katagatega kabu nino na mwigiri oligishe ili kirema kiamini igai. Thank you very much. Yeah. Gurani gatagatiga kabuni ino na mwige wa matura marugai. Weyo meririe omo dhehe dea mushamani wako gani ya wani wa mwige. Igurulegie kwa beririogu atafarele gejero ya weji wa idhi maishi. Mushamani oria ogu ikinyetio ni utogoria wa kabuni ya DDC. Mwige na atatikuma mwenoyo. Udomwe na roho geru wa kwa matama ya maturigi shirie nema. Na aliani ya ome kuhalele liege ikarogiki. Haha niho kabuni ino ikorire hasheke atoguria ayo magiukiriro ni kiria muingi uraugane wagarari wa mwathoma guthingishira maria maturigishirie kurumirira tafarira ya mbere irie koretwe githie na mbere kirimaini kiamini ngai hii munasema ati munasuia corona sisi tunasuia hii harufu ya mfuke siwezi kusikia woga nikisema ukweli wangu mimi napenda kusema ukweli ukiwa kwa kitanda wamefungulia hiyo mtambo wao kutoka saa 8 unika mafua sababu hiyo mfuke wao inanuka sijui ni kama nini lele na ile ya Concord hakuna tofauti kama msikenyata alisema isirudi na sisi tunasema iendelee wananchi wamesema Iguru ria makayama ya mwige nuoro tete kabuni ino ni kile maugete nishiko shiao kugia wara hali ukuruhani ya wa mwige tafali la ineishi Karaya Dr. Macharia, you are at the head office, you have heard what all these people have said. You can advise the PS, you can advise Mr. Tobiko that phase 2 and 3 iwe transferred to Paka, Silale, Korosi ambapo hakuna impact mbaya sana. Onato goria ria megu ikinyitie mushamani inio yoma tiuma na ndumiriri njega kuri kabuni ino kuria manyitanire na muingi kuregana na kwanjirio kwa weji mweru wa ithima hakuhi na migunda ya muingi bali mujimbe nje ya kreta GDC forget that is a resolution we made a long time ago anybody who comes to your house na anaingilia dirisha huyo anakuwa mwizi kabla muongee kitu kingine swali ni je watu ya nema mtu kama huyo ukisikia jana alikuwa anajaribu kuimba buzi yako usiku wa manane mchana leo akuja kesho kutwa amesimaya kwako saa 4 aseme anataka kununua ile mbuzi huyo mtu kweli unaweza kubali kweli idika bulino ya GDC hamwe na ile ya mahete kadradhi ya kwenye ili maishi nimetete ile makira nina kumulika matita mamu igi makinia maria makuruhanete na maria maturigishirie wananchi tukawaambia kutakuwa na kelele kwa muda mrefu sana na hiyo ilikuwa tu within 1 week na hiyo test ambayo tulikuwa tunafanya tulimaliza na mtasikia hiyo kelele tena. Oho ni mateteire kigunikia weji wale rali hiyo ya thitima kuri gharama ya thitima fururini makiuria muingi gwitikiria tafarire no guthie na mbere na shigi uthamia wa muingi migundaini yao kabuni no yugite weji uyu ugukuru gitafanirio mugundaini wa kabuni kiumbe na hatire handu migunda ya muingi ikuhutio nimeleta hata map alafu nionyeshe raya na bwana DCC niko na mapa hapa inaonesha sehemu hii inaitwa concession area. Najua GDC walioamua kupata fursa ya kuongea na GDC mambo ya concession area ni hiyo coordinates yenye watu watachimba hiyo mvuke. Haduini Hakameme TV kumage shugo buge kia Rugai County ya Naikuru. Letu wale ya kwanu wa ngobe wa maina. Jina zao ukienda.